Lusaka. Gaston Chizzo ndani ya kamba. Okra Gaston. Anaambia siwasikii wana Simba mko wapi? Huyo hapa ameruka kiunza na kwenda kwa na Simba pamba maraba. Saluti kwani. Bao la kwanza kwa Akazi. Anaambia kama una uwezo usinishike tucheze mpira. Akapiga kosi na Okra kwa mguu wake wa dhahabu wa kushoto. Yeah.